kwamba hii wodi yetu ya Luhya, Luhya Bwake, tunapata baraka. Vile dadangu amesema, wiki mbili zilizopita tumekuwa na baba paroko JP tukifungua state house ya Bungoma ambayo itakuwa hapa Mabanga, na hiyo ni baraka tena, si ndio? Pia baba askofu, kwa ile nguvu hawa wananchi walinipa wakatupigia kura, mimi nimeweza kutimiza part of zile ahadi tulizofanya. Hapa Kibochi tumefungua classroom ya ECD wiki hii ambayo imepita. Nimejaribu kutengeneza chemichemi za maji, nimejaribu pia kutengeneza daraja kutoka Kibochi kuelekea Ngalasia. Kwa hivi sasa nimeongea na gavana wetu tutengeneze hii daraja hapa kwa manano wa mati ni moti na hukrosa huche kukeni. Mara gavana akubali ye daraja yeo au cha Bungoma. Naona ba menyua maendeleo na kecha na msima muhabinga tawe. Mwako yelesie na fasi, yelesie na akakilevi nubi habera hata maerozi merikale ha nani mgami lisie, marase zimbe nile vyasi. Kuhone kazi ala, efone ukenda, kwa sababu angati kura, kulimuku pileze kura, mumpile mwishima majimbe kura, mumpile gavane kura, mumpile speaker wefwe, papa roma, walimoses wetangule kura. Marase mwako yamulio? Sasa mimi nasema wale watu wa vitina ambao wanataka wagawe ama waleta vitina kwa viongozi, nasema rushwa, ushindwe. Sisi tunataka tuwe na heshima, tuwe na heshima kwa viongozi wetu, tuwe na umoja. Mimi nitatembea na mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Natarajia mheshimiwa Majimbo anatembea na gavana wetu Lusaka. Mheshimiwa Majimbo atembee na speaker wetu Moses Wetangula. Ili tuwe na umoja, nyinyi wananchi wa chini mpate maendeleo. Lakini tukiwa na vitina, sisi ndio tutaumia. Mheshimiwa Majimbo, najua muda umeyoma, lakini baba